kama kuna kijana Mluya mwenye anaambia Mdabadi na Wetangula nyonyonyo kwa kufanya na Ruto, let me tell you, you don't know these things. Wakati tulikuwa na Michael kijana wa Malwa, kuna wale wenye walikuwa namwambia nyonyonyo aliposema wafanye kazi na Kibaki. It has taken us 20 years ndio tumepata another reason to come together, muwache Wetangula na Mdabadi na vijana wengine wa Luya nikiwemo Bullfighter tufanye kazi na William Samoe Ruto. Mheshimiwa Uhuru anachukua pesa anapatia Atwoli, anapatia Oparanya, wananunua sabula, wananunua na Vulindo kama vile unanunua mbuzi. Uhuru, wewe sikia vizuri, kama unataka kununua watu, wewe anza ununue wajumbe wa Kikuyu ambao wamekukataa, wako na William Ruto, ndio uje kwa wajumbe wa Luya. 2022 August, wakati nitakuwa governor, zile barabara za lemi zambaya ziko Oparanya amejenga Butera Mumias, tutajenga Lugari, tutajenga Likuyani. Wakati nitakuwa governor, pesa ya kusomesha watoto maskini, bursary fund, nitaweka kwa MCA, World Development Fund, nitaweka kwa MCA, because I'm the bullfighter, I know how it hurts.